climate leo naona kidogo jua ni kali sana climate naona jua ni kali. Jana vipi? Mr. Bala fresh mwanangu. Habari yako? Sio nzuri kabisa. Begi nalo ni kubwa. Sawa. Tunashukuru. Maisha shule yanaisha hivyo. Maisha naona yanaisha. Sawa sawa. Kijana wangu, vipi habari yako bwana? Sio mimi sijambo kabisa. Kama Theophil Tadeo. Mwenyewe, mwalimu Theophil. Miaka mitatu wanasema waanga watua. Vipi ile mishale umepishana nao salama yote au kidogo mingine imekukoza kwa ruza? Bwana kuna vitu vinaitwa assignment. Assignment. Sweet test. Yaani ukisema assignment wanikumbusha maeka. Maana kwa siku anaweza akakupiga 4 5. Ilikuwa shida, ilikuwa kizazao wao wanasema. Ile ndio sua kwa kweli. Lakini nadhani yale yote yametufundisha mengi. Eh, kwa kweli. Assignment mwanzo tulikuwa napuuza ama watu walikuwa ni kukopi na kupaste ili wakusanye submit. Submission day kija basi wao ni kukumbuka ni kusubmit. Lakini walisia kwamba mimi nimejifunza vitu vingi. Hata ile tendency ama nasema ile ability ya kugoogle kitu kiumakini haikuwepo mwanzoni. Tulikuwa tujui tuna google nini eh? Sana tutagoogle tutaangalia wachezaji nini, lakini nafika muda kwamba academic issue una google mpaka unaweza kupata. Unapata document kubwa sana. Umeona eh? Document ambayo inaweza kukusaidia katika maisha yako. Una hustle. Kwa kweli hadi rafiki yangu hadi sasa hivi nimeshuhudia hicho kitu. Nikikumbuka nikiwa mwaka wa kwanza kuna brother wetu alikuwa mwaka wa tatu. Wakaniambia madogo someni na vitu kama vile. Lakini cha ajabu mpaka sasa tunaondoka kuna wengine tumewaacha hapa. Bado wanahangaika na probation zikapeleka third attempt na mwisho siku wameweza kuingia retake. Retake pia bado inasumbua sana. Mimi nadhani Mungu ametujali mpaka kufikia hatua hii leo tunaondoka. Tumepambana kwa kweli. Kwa kweli. Na mimi nimejifunza mengi. Labda kabla sijasema mimi nimejifunza nini. Wewe pengine unajifunza nini? Achilia na academic issue hapa chuo. Kwa kweli bwana, kwa maisha ya chuo hasa nikiongelea ngazi ya degree, ndio kwa kweli mimi yeyote kwa kana nasoma naweza au mzazi yote anaweza kumshauri kwamba hakikishe mwanae kwa kweli aweze kufikia hii elimu. Ndio ni elimu ambayo unakutana na wataalamu wa aina zote. Ndugu yangu bwana Mbala hapa nimekutana na wafanya biashara mbalimbali. Hapa sio wataalamu wa mambo ya kidini nimeweza kukutana nao. Kwa hiyo kwa kweli kwa ujumla katika level ya chuo ni sehemu nzuri sana ambapo unapanua idea nje ya masomo. In short mimi nilikuwa natembea na kauli moja kwamba mimi chuo nimekuja kujifunza sijaja kusoma. Leo umekuwa na ability kubwa kufanya biashara either mtandaoni either direct trades. Ndio. Hii yote ni kutokana na uwepo ama kupanuliwa akili kwa hapa. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Hiyo tunasema ni kama ujasiriamali. Sasa unaingia katika ujasiriamali. Labda tukiachilia na hilo jambo, vipi sasa unaongoka chuo unaenda mtaani? Unaenda kujishughulisha nini rafiki yangu? Maana imekuwa gumu sasa hizi. Kila mmoja anasema nataka nifanye kitu lakini I don't have a capital. So how can you make a capital now? Kwa kweli kwa swala la capital, mi kwanza hadi sasa hivi siamini kwa kweli kwamba nitashindwa kufanya kitu kwa sababu sina capital. Umeona hicho kitu? Yaani na nianze nikaangalia, unajua ni vizuri zaidi ukija kumaliza kwa yote anayemaliza chuo, kumaliza chuo ukiwa unajua unaelekea wapi. Ndio. Bwana Mbala, mimi hata sasa kwa kweli nina uelekeo, unajua naenda wapi. Kwa mfano kujaribu kuangalia kwa maisha yangu mimi ya chuo hapa, nimeweza kujipanga katika kuandaa maisha yangu baada ya chuo naenda kufanya nini. Kama unavyofahamu mimi nina channel yangu ya YouTube ambayo ni Dream Channel. Dream Channel. Nakumbuka hata nikiwa seed ya mwisho likaja tangazo kuhusu mkurugenzi wa Dream Channel ambao sasa tunafahamika Lutz Kana Theophil Tadeo. Mwalimu Tayo mkurugenzi wa Dream Channel. Mkurugenzi wa Dream Channel. Safi sana. Na huu ujasiriamali ambao tunasema sio yule tu mwenye kwenda kuuza biashara zake pale sokoni. Hata ukakaa chini ukatumia akili zako vizuri unaweza kuwa mjasiriamali mitandaoni. Nadhani umefanya kazi kubwa sana, na hata nikikumbuka ile kazi yako ya elimu asema nidhamu bila asema mafanikio bila nidhamu itabaki kuwa ndoto kabisa. Kile kitabu nilikipitia vizuri nilikisoma na nikakielewa na nikajifunza mambo mengi sana. Ile ni kazi yako kwanza. Lakini pia ukawa umetoa wito kwa vijana ama wanafunzi wa Tanzania hii kuwa elimu ni muhimu, yani umuhimu wa elimu, na ukatupa ile nyimbo. Sijui kama unakumbuka ile nyimbo inaitwaje, kama inaimbwaje kidogo just hata verse moja. Nilikuwa naimba kama ifuatavyo. Ndio ndio. Nikumbushe, nakukumbusha kia na usiwaze kabisa. Mfano wa kidogo tu niweze kuwapatia watazamaji wengine. Ndio. Mimi napenda shule sana yatufunza mambo mengi. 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 Ah, sana.
asante sana. Na kumbuka nyimbo mara kwanza naipata. Sawa. Ah, nilienjoy sana kwa kweli, eh. Sawa. Nikasema hata vijana wangu wale ambao nawafundisha wakaipata nyimbo vizuri, basi itakuwa burudani sana. Ndio. Hey my brother, my friend, strong friend. Yes. From the 2017, if I'm not mistaken, back at 2020. We already completed the congruence, yeah? The school is enough now. It is the end. So today, me and you together, we can share the ideas, a last time ideas. Tunaweza tukabadilishana hizi idea kama last time kwa kutokana na ile condition ambayo tunaweza kufanya siku zote. Tumesoma vitu vingi sana, lakini binafsi mwanzoni nilikuwa nasoma peke yangu. Sawa kabisa. Ninga Taron, sikuwa na swiber yote ama sikuwa na ile company yoyote kwamba somebody can assist me. Sawa kabisa. Somebody can assist me on studying. Sawa. Na ilifika muda ilikuwa masomo magumu sana, eh? Masomo yalikuwa magumu sana na maana kwamba hata ukiangalia performance ya semester kwanza, huwezi kuilinganisha na performance ya semester zingine zilizokuja. Mimi bwana nashukuru sana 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 katika lijambo. Na kutokana na moyo ambao umeweza kuonyesha kwa upande wangu, onyeshe hivyo hivyo huko wendako katika maisha, kwa sababu huko sasa ndio kuna changamoto nyingi sana, watu wanahitaji misaada kwa wingi sana kushinda huku chuoni ambapo watu ni wachache. Hasa nikikumbuka katika zile calculation nilikuwa nanifanyia, calculation ilizo nifanyia nyingi sana kupitia race ile MTH hii MTH 100 na ilikuwa MTH 106, sio 106, yeah. Hii MTH 106 kidogo ilikuwa ni tatizo au changamoto kubwa sana cha la wanachuo. Hata ukiangalia probation za MTH 106 wanakuambia watu karibu hata 700, watu hata 700 wanaingia katika probation, yani second attempt katika mtihani. Nadhani mimi mwenyewe nilitetereka, lakini pale ambapo niliweza kufika ama kukutana na wewe, uweza kunisaidia hii MTH 106, na mwisho wa siku niliweza kuscore maxi nzuri sana. Kabisa. Niliweza kuscore maxi nzuri na mwenyewe ukiwa kidete pale ukipiga A bila shaka kama sikosei. Kabisa. Chini ya mwalimu yule Dr. nani yule Kazuru. Yes. Sasa kile kitu ni kutokana na ile interaction, positive interaction baina mimi na wewe, ingawa wengine walikuja. Lakini mimi nashukuru sana uliweza kuelewa idea yangu na kuweza kuformulate a big and a huge group katika maisha yetu yote. Naam. Sasa kama wewe kiongozi, ifika muda na mimi nilikuwa nakabidhiwa ukatibu, nilikuwa na nataka pembeni, lakini uhalisia kwamba tulifanya kazi kubwa kutokana na ushirikiano wako, tuliweza kuform group. Na group hizi zilifomiwa watu wawili, nadhani mimi na wewe tukawa kama waanzilishi wa kundi. Na group lilifahamika kwa jina gani? Kwa maana ya kwanza group lilifahamika kwa jina gani lile kama sikosei na kwa mwaka zikuwa ni kila mtu na baba yake. Lilikuwa kila mtu na baba yake. Kila mtu na baba yake. Unajua? Hii neno kila mtu na baba yake nakuta mimi nililitoa kutokana na vile ambavyo na feel kwamba kila mmoja anakuwa na purpose yake, eh? Kila mmoja anakuwa na lengo lake. Sasa kuunganisha haya malengo ni ngumu sana, na mwisho sio sema kwamba kutokana kwa vile kila mmoja ana lengo lake, basi naona kila mtu ana baba yake. Hakuna mtu kwamba sisi tuliokuja pale baba yetu ni mmoja, hapana. Lakini wale wote kila mtu na babake wanaenda kutuunganisha kuwa kundi moja. Likaja tena kuja baadaye kundi likaja likaongezeka likawa na memba wasiopungua 10. Waliongezeka baadaye. Watu walikuja 10, nikakumbuka wale wengine ambao mshoni wakasaliti kundi kama wale kina brother, siwezi kumtaja jina lake, lakini nadhani wao wanakumbuka. Nakumbuka sana. Akasema basi mimi ngoja niende sehemu nyingine. Akasema basi hapa tunasoma. Baadaye kundi likaja likabadilika likaitwa Diversity Group, kama sikosei, Diversity Group. Diversity Group. Lakini ile haikuchukua muda mrefu kutokana na migogoro hapa na pale. Nakumbuka kuna tukio mwenyekiti ulisema uliona kwamba kama kundi limekubana sana mambo yako hayaendi. Unasema bwana mimi nataka niingie kwenye analysis. Unasema nini? Analysis. Ilikuwa analysis ama ilikuwa nini? Ilikuwa analysis. Analysis bwana, nafanya analysis hapo. Sitawa majibu. Nikakuta kwamba mimi sikupata taarifa mwenyekiti kwamba bwana analysis hii analysis gani. Sasa wana kundi wakawa wanaona mimi kama kiongozi, kwa bwana unaweza kujua taarifa mwenyekiti ipoje. Analysis za siku tatu, mbona bado? Baada ya siku tatu ikawa wiki, ikawa mwezi, baadaye kasema hapa kuna tatizo. Watu wanaangamia hawa. Mwenyekiti hakuna kumwambia isipokuwa ni mimi. Kweli nikaja nikakwambia, nikakuelekeza hapo pale. Kweli nadhani ulinisikiliza, ukaona uzito wangu, thamani yangu, ukasikiliza.
basi ukarudisha kundi. Ukarudisha kundi. Ingawa kundi alikuwa more strong mwanzoni, lakini tukaja tukapata tena member wengine. Wazuri walikuwa strong zaidi kama kina Madam Belasila. Yeah, pale kwa kweli Madam Aziza, yani wale nawakumbuka vizuri sana Madam Washa. Madam Washa pala. Wale wakaja wakaweka ile kundi kuwa strong. Na mwenyekiti kasimama kidete pale. Sasa ule mchaka ndio ulikuwa mzuri. Na nakumbuka tulikuwa tunasoma saa 4 hadi saa 6 tunarudi nyumbani.